Bwana Yesu asifiwe, ndugu na dada zangu kutoka popote pale mlipo. Ninawaalika katika kusikia neno la Mungu. Siku ya leo tutakuwa na somo lenye kini kinachosema waitwao ni wengi. Na mimi ni Francis Malata kutoka The International Missionary Society of Seventh-day Adventist Church Reform Movement. Basi nakualika uweze kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tutaanza kidogo kusikia wimbo kutoka Nyimbo za Kristo, kitabu kile kikubwa, wimbo namba 275, Nitamwambia Yesu Mwokozi. Baada ya hapo tutakwenda kunukuu fungu la maandiko matakatifu ambalo ni fungu kuu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 22 fungu la 14. Basi baada ya hapo tutaweza kuomba na kuanza kusikia sauti ya Mungu inachosema nasi siku ya leo. Hebu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, usiache ama usiondoke, bali tuwe pamoja katika tafakari ya Mungu siku ya, tafakari ya neno la Mungu katika siku ya leo. Basi karibu tuweze kuimba pamoja wimbo huu katika kitabu cha Nyimbo za Kristo, kitabu kile kikubwa, wimbo namba 275, Nitamwambia Yesu Mwokozi. Tutaimba beti moja tu kwa sababu ya wakati. Nitamwambia Yesu Mwokozi, shida zangu sitanyamaza. Kwenye shida tanisaidia, ananipenda, anijali. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Maandiko matakatifu ya Mungu katika kitabu cha Mathayo sura 22 fungu la 14 imeandikwa: kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya upendo wako na ulinzi wako kwetu. Umetupigania na kutuokoa katika hila na mitego yote yule mwovu shetani, jina lako litukuzwe. Wakati huu tunasogea mbele zako, mezani pako tuweze kula na kunywa. Tunaomba utujalie kuelewa, kushiba hasa yale uliyokusudia tuweze kuyapata katika siku hii ya leo kwa ajili ya maisha yetu haya na yajayo. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba maongozi ya Roho Mtakatifu wako. Bariki mtazamaji na msikilizaji, na unijalie yale ambayo umekusudia ulimwengu uweze kusikia katika nyakati za mwisho. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Basi mpendwa mtazamaji, kama nilivyokwisha kukaribisha na kukutambulishia kiini cha tafakari ya neno la Mungu ya siku ya leo ambacho ni waitwao ni wengi. Na hivyo tutaendelea kutafakari neno hili la Mungu tukianza kunukuu maandiko matakatifu ya Biblia takatifu, kitabu kile cha Mathayo sura 22 na fungu lile la kwanza mpaka la 14. Karibu, karibu, karibu sana. Wale ambao mnanisikiliza online moja kwa moja, Mungu awabariki sana. Lakini wale ambao hawajafanikiwa pia kupata kipindi hiki katika mtandao, basi moja kwa moja wataweza kukipata katika mtandao wetu wa YouTube ambako somo hili litakwenda kuwekwa, maana kipindi hiki kimerekodiwa. Basi mpendwa mtazamaji, karibu tuweze kusikia neno la Mungu kutoka maandiko matakatifu ya kitabu cha Mathayo 22
fungu la kwanza hadi 14, nami nitasoma kwa msaada wa Mungu kama ilivyoandikwa. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye arusi. Akawatuma watumwa wake wakawaite walioalikwa kuja arusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake, nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini walioalikwa hawakustahili. Basi enenda hata njia panda za barabara, wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kutazama wageni wale wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia mtumishi. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Na hili ndilo neno la Mungu. Amina. Mpendwa mtazamaji, mfalme huyu alifanya karamu ya arusi, na kisha kabla ya kufanya alikuwa amewaalika watu wengi ambao watahudhuria katika arusi ile. Kama tujuavyo, arusi haiandaliwi siku ya arusi yenyewe, bali huwa imeandaliwa tangu siku kadhaa ama miezi kadhaa nyuma, kabla ya tangazo la arusi lenyewe. Na kama tujuavyo ya kwamba arusi ni muunganiko wa ni sherehe ya kuwaunganisha mume na mke. Kwa hiyo lazima kunakuwa na wageni wengi walioalikwa katika arusi. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa mfalme huyu aliyemfanyia mwanaye arusi. Sasa akawaalika wageni mbalimbali ama watu mbalimbali ambao walistahili kuwepo katika sherehe ile ya arusi. Jambo moja la kusikitisha ni kwamba wale walioalikwa hawakufika arusini, ingawa walikuwa wamealikwa, na inawezekana kuwa hawakutoa taarifa za kuto kuhudhuria kwao arusini. Basi mfalme aliona ya kuwa muda unazidi kwenda, akawatuma watumishi wake ili kwamba waweze kuwaalika, kuwakumbusha, kuwaleta arusini wale ambao walikuwa wamealikwa arusini. Lakini maandiko yanasema hawakuwa tayari kufika hata baada ya kukumbushwa kufika katika arusi ile. Wengine wakajibu wakisema wako tayari kwenda katika biashara zao, wengine katika mashamba yao, na wengine kwenda katika shughuli zao mbalimbali ambazo wanazifanya siku zote. Basi mfalme akajaa ghadhabu sana, kwa sababu
Miongoni mwa wale walioalikwa harusini walipowaona wale watu watumishi wakitumwa kwao, waliwaua, waliwatenda jeuri. Ndipo mfalme akaenda kauangamiza kabisa mji ule, ili kwamba wale waliowaua watumishi wake aliowatuma waweze kuangamia nao ndani ya mji ule. Lakini bado hiyo isingekuwa suluhisho la jambo lake alilokuwa nalo. Kumbuka ameandaa karamu ya arusi. Je, kuwaua wale ambao walialikwa ama kuwaua wale waliokuwa wamewatenda jeuri watumishi wake ingekuwa imesaidia yeye kufanya sasa karamu ya arusi? Jambo lisilowezekana. Alihitaji kuwa na watu ambao watakuwa ndio wahusika ama wageni waalikwa katika harusi ile. Basi mfalme akaona kwamba isiwe shida, kwa kuwa wako watu wengine ambao wao wakisikia hata kama hawakualikwa, lakini wako mtaani huko, wako njiani huko, wako mjini humo, lakini wakisikia sauti ya mwaliko ya kuwa twendeni, twendeni, iko harusi sehemu fulani, wao watakuwa tayari, ingawa wale waliokuwa wamealikwa hawakuwa tayari. Basi watumishi wakafanya hivyo, wakawashurutisha watu kutoka katika njia kuu, kutoka katika vichochoro, kutoka katika miji, wakawaalika, twendeni, twendeni, hata kama hamkupewa taarifa, lakini nataka niwaambie kwamba harusi, karamu ya harusi iko tayari kabisa. Vyote vimeandaliwa tayari. Na kinachosubiriwa pale ni wageni. Karibuni, twendeni, twendeni kabisa kamili. Basi maandiko yanasema kwamba harusi ikajaa wageni. Lakini maandiko hayajasema kwamba wakati wanawaalika waliwapa masharti. Lakini inaonyesha kwamba katika fungu lile la kumi na mbili ambapo anasema alipoingia Yesu mwenyewe ama alipoingia, kumradhi, alipoingia yule mfalme akaanza kukagua wale wageni walioingia katika ile harusi. Anasema akamkuta mle mtu mmoja ambaye hakuwa na vazi la harusi. Maandiko yanasema watumwa wale wakatoka wakaendea njia kuu, wakakusanya wote walioalikwa na waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kutazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. 12. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe una vazi la harusi? Naye akatekewa. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba ingawa hatuoni pahala popote katika kisa hiki panapoonyesha kwamba walipowaita waje harusini waliwapa masharti kwamba walipaswa kununua kumbe vazi ndipo waingie harusini, tunaona mle kwamba okay, watu wengi waliweza kuingia na vazi harusi, isipokuwa huyu tu ambaye alionekana kwamba yuko mle ndani ana vazi la harusi. Maandiko yanasema akatekewa. Yaani alikuwa ni kama mtu ambaye amefika pale wala hana sifa za kuwa pale, lakini yuko pale. Anawaona kabisa wenzake wamevaa sare, wamevaa tuna kawaida katika sherehe zetu kuna watu wanashona kabisa sare za sherehe zao. Kwa ndivyo ilivyokuwa. Hapa sasa unaona kwamba anawaona kabisa wenzake wako mle harusini wamevaa vazi la harusi, lakini yeye peke yake. Hata haulizi watu wengine kwamba mbona mmevaa mbona mmevaa mavazi yanayofanana? Mimi mbona sina? Ili pengine wangemuuzia, ili pengine wangemsaidia kwamba apateje naye vazi la harusi ili mfalme atakapokuja kukagua akute naye akiwa nalo. Lakini ndugu yule hakuwa na nia kabisa, wala hamu kabisa, wala sababu kabisa ya kuhangaika kuwa kutafuta na kununua vazi la harusi.
Mpendwa mtazamaji, maneno haya ya maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba mfalme akawaambia watumishi wake tena kwamba mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwa kuwako kilio na kusaga meno. Unaweza kujiuliza mpendwa mtazamaji kwamba ndio sababu ya harusi ile ilikuwa na sare ama vazi. Huyu ndugu kwa kukosa tu lile vazi anafungwa mikono na miguu, anatupwa nje tena kule ambako liko giza na ziwa liwakalo moto, kwa sababu tu ya vazi. Vazi ni kitu gani? Vazi ilikuwa ni kitu gani kuliko umuhimu wa mtu mwenyewe kuwa katika ile karamu ya harusi? Mpendwa mtazamaji, vazi la harusi, tunaposoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ni ya tatu, tunaona pale maandiko yanaonyesha kwamba tunapaswa kufanya ununuzi wa vazi ili tuweze kuficha aibu ya uchi wetu. Tunaposoma katika Ufunuo Yohana sura ya tatu fungu lile ni la 18, maandiko yanasema kwamba nianze 17, wewe utaanza 14. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe ujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi, na kuupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe, upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Narudia katika kipengele fulani hapa, anasema na mavazi meupe upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kumbe kunahitaji kuwa na vazi. Sisi tukiachana na hiyo karamu ya harusi, tunajua ya kuwa wazazi wetu wa kwanza, yani Adam na Eva, walipoteza sifa ya kuwa watu wa Mungu ambao Mungu alikuwa pamoja nao, wakapoteza ile sifa ya kuonana na Mungu, wakapoteza ile sifa ya kuwa wapendwa wa Mungu, wakawa adui wa Mungu kwa kumwasi Mungu. Na tunaona kwamba ukisoma katika Mwanzo sura ya tatu, inaonyesha kabisa kwamba walikuwa na vazi lililokuwa likiwafunika, hata hawakuona aibu, hata hawakuona shida kwa kuwa pale bustanini. Lakini siku walipokula lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa kupitia mwanamke aliyedanganywa na nyoka, basi tunaona kwamba walikimbia, wakaondoka mahali pale, wakajificha, kwa sababu walijigundua kwamba kumbe wako uchi. Sasa nini kiliondoka? Utukufu wa Mungu uliokuwa ukiwafunika uliondoka. Kwa hiyo wakaanza kujiona madhaifu, ubaya ukaanza kuonekana, wakaanza wakatambua mabaya, ambapo Mungu hakutaka wajue mabaya, yataka wajue mema tu. Kwa hiyo wakajikuta kwamba sasa wanayajua na mabaya. Maandiko yanaonyesha kwamba Mungu alipokuja baadaye akauliza wako wapi, akiwatafuta damu, akasema mwenyewe kwamba wamejificha, maana wameona kuwa wako uchi. Basi walipoteza vazi la haki ya Kristo. Sisi nasi katika ulimwengu huu wote, mahangaiko yetu yote ni kwamba ukiona makanisa yanajengwa, watu wanaokoka, watumishi wanahubiri injili, maana yake wanatafuta kondoo ambao hawana vazi la harusi, waweze kuvaa vazi la harusi lile tulilopoteza pale Edeni. Kwa hiyo mambo yote, kifo cha Yesu pale msalabani, mateso yale, kila kitu kilicho mpata Yesu, ilikuwa anatafuta namna ya kuturudishia lile vazi ambalo
liliondolewa kwa sababu ya uasi pale Edeni. Na hata leo katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana tunaalikwa kununua vazi la Kristo. Vazi tunaweza kusema kuwa ni tabia. Tuna tabia za asili ya dhambi. Tunapaswa kuvaa vazi la haki ya Kristo. Tunapaswa kuvaa tabia ya Kikristo. Tuwe watu kwa sababu mambo yote tutaacha katika dunia hii, lakini tabia zetu tutaenda nazo. Inengefaa kabisa kwamba tuweze kununua vazi hili la haki ya Kristo litufunike tabia zetu za asili zisionekane. Tabia zetu za asili ya dhambi zinapojionyesha kwa watu, maana yake ni kwamba tunajionyesha jinsi tulivyo uchi. Hiyo ndiyo uchi, kwamba ni watu wa asili ya mwili, ni watu wa asili ya dhambi, lakini utukufu wa Yesu, utukufu wa Mungu unapotufunika, basi aibu yetu ya uchi wetu, yani asili ya dhambi zetu, inakuwa haionekani, isipokuwa utukufu wa Mungu unatufunika na Mungu anauona utukufu wake kwetu. Mpendwa mtazamaji, kwa kuwa ndugu huyu hakuwa na vazi la harusi, hata baada ya kufika harusini hakuwa na shida ya kuhangaika kutafuta vazi la harusi, unatazama kwamba yaliyompata ni kufungwa mikono na miguu na kutupwa katika giza la nje, ambako ndiko kuliko kuwa na kilio na kusaga meno. Tunaishi katika dunia hii ambayo imejaa taabu na shida mbalimbali, lakini wako watu ambao walikuwa wamealikwa harusini. Israeli wa zamani walikuwa ni watu walioalikwa harusini. Wao walikuwa na taarifa ya mambo yote yatakayotokea baadaye. Na walipaswa kuishi maisha matakatifu wakiwa jangwani ili wangeweza kufika salama. Lakini tunaona kwamba waliishi katika hali ya kuto kumwamini Mungu, na walikuwa wanapigwa vita mbalimbali, zilikuwa zinainuka kwa sababu ya kuto kuamini kwao. Na safari ya kusafiri kwa mwendo wa siku saba tu, walitembea miaka 40 jangwani kwa sababu ya kuto kuamini kwao. Vivyo hivyo hawa Waisraeli wa kimwili, tunaona kwamba baada ya Stefano kupigwa mawe, Mungu aliweza hawa kuwakataa tena, kwamba sio taifa lake takatifu tena, bali injili inawaendea mataifa, yaani mimi na wewe ambao hawakualikwa. Kwa mimi na wewe tumepata kwa neema, kwa sababu sisi tulikuwa sio walengwa katika ile arusi ijayo. Tunasoma maandiko matakatifu katika Ufunuo, maandiko yanasema iko arusi ya mwana kondoo ijayo, ambayo itamkuta kabisa mwanamke bikira, mwanamke safi, amejiweka tayari kwa ajili ya arusi ile. Pendwa mtazamaji, ni furaha kweli kweli. Tunapaswa watu wa Mungu kwamba kujua haya kwamba kumbe kulikuwa watu walioalikwa arusini ambao ni Israeli hawa wa kimwili, lakini walipomkataa Mungu, Mungu aliwavumilia kwa muda mrefu. Na sasa ilipofika wakati Stefano amepigwa mawe, hawa Wayahudi, hawa Waisraeli walionyesha kabisa kwamba kweli walikuwa wameamua kabisa kwamba hawatafika mbinguni. Basi injili inawaendea mataifa, hata miongoni mwao wao Waisraeli, kama kuna watu wanaoamini, basi wanakuwa sasa sio wanavutwa kwa sababu ya Uisraeli wa kimwili, badala yake kwa sababu ya kuzaliwa upya. Tunasema kwa sababu ya kuamini injili ama neno la Mungu, nao wanafanyika kuwa wana wa Israeli wa kiroho. Kwa hiyo badala ya kuwa wana wa Israeli wa kimwili, sasa tuna wana wa Israeli wa kiroho, ambao hawa wanahubiriwa injili. Wanapoamini injili ya Yesu Kristo na kubatizwa na kuzaliwa upya, wanafanyika kuwa wana wa Israeli, yani wana wa Mungu au watoto wa Mungu kamili, kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili. Pendwa
Mtazamaji, maandiko yanasema kwamba maana kwa maana waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Kwa maana waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Mathayo 22 fungu la 14. Mimi na wewe tumeitwa, tumeshurutishwa. Tulikuwa hatukustahili kabisa, lakini kwa sababu wenzetu walikataa, wakawaua manabii, wakampiga Stefano mawe kama walivyozoea huko mwanzoni, kumbe ile siku ilikuwa ni siku ya mwisho ya uvumilivu wa Mungu kwao. Mungu akaleta adhabu, wakaangamizwa sana Israeli pale Yerusalemu. Tunajifunza maandiko hayo matakatifu kwamba Israeli walikuja wakaangamia kweli kweli. Mambo haya ni unabii, mpendwa mtazamaji. Wale watumishi waliotumwa kuwaita wakawaangamiza hao walioalikwa harusini. Sasa tunaona kwamba ghadhabu ya huyu mfalme aliipeleka kuangamiza taifa, mji ule ukaangamia kabisa kabisa, Yerusalemu. Sasa tunaona kwamba kumbe tunaalikwa, tumealikwa sisi, lakini ni watu tusiokuwa ambao hatukutarajia. Yani ni neema tu imekuwa kwamba tuweze kupata hii neema ya wokovu. Sasa kama ni neema, tunaitwa, watumishi wanatuita, maandiko matakatifu yanafundishwa kwetu, injili inahubiriwa ili tuweze kusogea arusini, tunapaswa kujiuliza, tunalo vazi la arusi? Maana arusi ya mwana kondoo imekaribia, na sasa mwanamke wake amejiweka tayari kabisa, ambaye ndiye kanisa lake. Sasa mimi na wewe tutakuwepo katika ile arusi? Lakini kama tutakuwepo, sawa. Je, tunalo vazi la harusi? Mpendwa ndugu na dada, tunayo kazi ya kutafuta pesa tuweze kununua vazi la harusi ya mwanakondoo Yesu Kristo ajaye. Tunayo kazi, tunayo bidii, kwa sababu siyo kazi rahisi. Je, ni kwamba Mungu anahitaji pesa kwetu? La, hatuwezi kusoma mafungu yote, lakini tu sikia hivi kwamba unapoacha mambo ya asili, unapoacha mambo uliyozoea, unapoacha mazoea ya dhambi, maisha ya kale ya dhambi, mambo mengine mazuri unapoyaacha, kwa kweli ile ndiyo gharama. Watu wanasema ya kwamba kwa Yesu tambalale, wokovu ni bure, tumepewa neema bure. Sio bure mpendo, sio bure. Ukisema hivyo, maana yake ni kwamba bado hujajua hiyo neema maana yake, bado hujajua huo wokovu maana yake, kwa sababu neema na wokovu tumepata kwa gharama ya sisi kuacha mambo tuliyoyapenda zamani, mazuri, vyakula vizuri, mavazi yanayoonekana leo kwamba ni mazuri kwa mabinti zetu, mavazi yanayoonekana kwamba ni mazuri kwa vijana wetu, makanisa mazuri tumeyaacha. Tumeacha vinywaji vinavyoonekana kwamba ni vinywaji vizuri, starehe za dunia tumeacha. Tumeacha miziki ya kidunia, tumeacha mambo yote ya kidunia, tumeacha kuwa na wanawake wengi, kuwa na wanaume wengi, tumeacha, tunaishi kwa kiasi. Mpendwa, tunajiona kabisa kwamba tupo ni kama wafungwa waliofunga Sisi tunaishi maisha ya kiasi, sio kila kitu sawa, kwa sababu tunajua ya kuwa tunahukumiwa, tuna majina yetu yanaitwa mbinguni, hukumu zetu zinapitishwa hapo. Kila mmoja jina lake linaitwa, anachunguzwa katika mizani ya patakatifu, mizani ya mbinguni. Je, mtu huyo atafaa kuja huku au hafai? Mpendwa ndugu na dada, tunao wajibu wa kufanya. Tunao wajibu wa kutafuta kununua vazi la harusi.
Maandiko yanasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 fungu la 18 kwamba anasema huyu mfanyabiashara za bidhaa za mbinguni, anasema ingekuwa heri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, mavazi meupe upate kuficha aibu ya uchi wako isionekane. Tabia zetu tugharamie, tuziache, japokuwa ni gharama kiasi gani, tunazipenda kweli kweli, lakini tununue tu. Hiyo ndiyo gharama. Watu hawataki kuacha asili zao. Watu hawataki kugharamia matendo yao ya asili na kuacha kwa sababu ni gharama. Ukristo ni gharama. Narudia mpendo, Ukristo ni gharama. Lakini inawezekana kwamba tunaishi maisha yasiyogharamiwa. Tunaposoma maandiko matakatifu, tunaona kwamba unaweza ukajiuliza kwamba sasa, mbona mimi nabarikiwa? Mbona mimi nimeokoka? Nilikuwa sina hiki na hiki, mbona ninacho? Na kama ni mambo matakatifu, yepi? Pendwa, wokovu ni gharama. Sikia, maandiko yanaonyesha kwamba Mungu atatuacha tuendelee kuwa humo ndani ya kanisa hata kama hatufai kuwa humo. Ndiyo sababu waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Mungu anatuacha tuendelee kuishi humo hata ingawa hatustahili kuwa humo. Sikia, Bwana anao watumishi waaminifu ambao katika wakati wa kupepetwa na kupimwa watadhihirika. Wako watu wa maana ambao sasa wamefichika, ambao hawajampigia magoti Baali. Hawakupata nuru kama ile iliyokuwa inawaangazia ninyi kwa mwanga mkali, lakini yawezekana chini ya mtazamo wa nje na mazingira yasiyovutia, mng'ao halisi wa tabia zao kamilifu za Kikristo zisiweze kuonekana. Wakati wa mchana tunaangalia mbinguni, lakini hatuoni nyota. Zipo zimethibitika mahali pake, lakini jicho haliwezi kuzitofautisha. Wakati wa usiku zinaonekana kwetu zikitoa mwanga wake kikamilifu. Nimenukuu katika Testimony for the Church ukurasa wa 80 na 81 ya mwaka 1882. Mpendwa, maandiko yanaendelea kusema, kila wakati mateso yanapotokea, mashahidi hufanya uamuzi na kukata shauri, ama kuwa upande wa Kristo au kuwa kinyume chake. Wale wanaonyesha moyo wa huruma kwa watu waliohukumiwa isivyostahili, ambao hawaoni uchungu dhidi yao, wanaonyesha wazi kuwa wako upande wa Kristo. Signs of the Times ukurasa ya Februari mwaka 1901. Tena tunaposoma The Great Controversy ukurasa wa 602 na ya mwaka 1911, maandiko yanasema, kama upinzani utainuka, kama itikadi kali za dini na hali ya uhasama wa kiimani vitazuka tena, kama mateso yataanza, wote walio na imani nusu nusu na wanafiki watasalimu amri na kuiacha imani, lakini Mkristo wa kweli atasimama imara kama mwamba, imani yake itaimarika zaidi, tumaini lake liking'aa zaidi ya siku za mafanikio. Mpendwa mtazamaji, liko jaribu kubwa kwetu. Tunaweza kusema, mbona tupo kanisani na hamna shida yoyote, sisi tumeokoka? Tambua ya kwamba kwa sababu ya kutokuwepo mateso, watu wamejaa kanisani kweli kweli, lakini maandiko yanatuonyesha kwamba liko jaribu, liko mpepeto unakuja. Maandiko yanasema wafuasi wa Kristo lazima wapitie katika njia ile ile ya ajabu na fedhea, shutuma na malaumu na mateso ambayo Bwana wao alipitia. Uadui na uhasama uliolipuka dhidi ya Mwokozi wa ulimwengu ungedhihirishwa dhidi ya wote watakao liamini jina
lake. Nimesoma katika The Great Controversy ukurasa 39 na 30 na 40, katika Kiswahili ukurasa wa 31, na ni paragrafu ama aya ile ya kwanza. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu wa Mungu tutapimwa, tutapitia mchekecho, mateso yatapitishwa kwetu kama chekecho ambayo itachekecha, ili wale ambao kweli walikuwa kanisani kwa sababu walifuata ukweli, kwa sababu waliamini injili, waweze kuonekana. Mpendwa, wewe na mimi tutakuwa wapi? Maandiko yanaonyesha kwamba waongofu wapya watachukua mahali pa wale walioondoka. Kwa hiyo mateso yatakayokuwa mbele yetu, wewe unasema wokovu ni bure, tumeokolewa kwa neema. Maandiko yanasema kwamba kuna mateso mbele yetu ambayo lazima sisi tupitie ili tuonekane kwamba kweli sisi tunafaa kuwa watu wa Mungu. Lakini kama watu ambao hatuna kiasi sasa, hatufanyi hatukeshi sasa, hatufanyi bidii ya kuwa na tabia za mbinguni, haiwezekani kabisa, kwa sababu mateso yale yatatufanya tuogope na kuikana imani. Sikia mpendwa, maandiko yanasema wengine walikuwa wamepepetwa na kuachwa kando ya njia, wasiojali na wazembe ambao hawakujiunga na wale waliothamini ushindi na wokovu kiasi cha kutosha na kudumu katika maombi ya dhati ili waokolewe. Hawakuupata, nao waliachwa nyuma katika giza, na nafasi zao zilijazwa mara moja na wengine waliopokea kweli na kujiunga nasi. Nimesoma katika Air Writings ukurasa wa 271 mwaka 1858. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwamba pepeto utakapotokea, kuna watu watachekechwa ambao wataonekana kwamba hawakufaa kuwa hapo walipo, lakini nafasi zao zitachukuliwa na watu wengine. Sasa ndio wale ambao hawakustahili wataitwa kuingia kanisani wakati wa jioni kabisa. Mpendwa, mimi na wewe tumekaa kanisani miaka yote hii, lakini watakuja watu ambao watakaa wiki moja tu na watachukua nafasi zetu, watajaza nafasi zetu. Kama uamini mpendwa, sikia maandiko yanaendelea kusema hivi. Katika barua au leta ya 103 na mwaka 1903, maandiko yanasema hivi: nafasi zilizoachwa wazi zitajazwa na wale waliotajwa na Kristo kama wajao katika saa ya saa 11. Wako wengi ambao Roho wa Mungu anawashughulikia sana. Wakati wa hukumu za Mungu zenye kuleta maangamizi ndio wakati wa rehema kwa wale ambao sasa hawana fursa ya kujifunza ukweli. Bwana atawaangalia kwa huruma. Moyo wake wa rehema unaguswa, mkono wake bado umenyoshwa kuokoa. Wakati ambapo mlango umefungwa kwa wale ambao wamekataa kuingia, idadi kubwa wataruhusiwa kuingia, ambao katika siku hizi za mwisho watausikia ukweli kwa mara ya kwanza. Nimenukuu katika leta ya 103 mwaka 1903. Mpendwa, unasikia wewe mwenyewe haya kwamba kumbe nafasi za watu ambao wataikana imani kwa sababu ya mateso yaliyo mbele yetu, ama kwa sababu ya majaribu yoyote yale, ama kwa sababu wataona kwamba ni gharama kuacha mambo yao mazuri, majumba, utajiri, magari na pesa zao na mambo wanayopenda ya duniani hapa, wataona kwamba ni gharama kuyaacha na kuikana, kuamua kuikana imani. Basi wako watu ambao ni matajiri wa dunia, wana magari, wana mapesa, wengine ni maskini, wengine waishio mashambani, wengine waishio mijini, wataona heri kuacha kila kitu na kuingia katika ukweli. Kwa hiyo katika kanisa la kweli la Mungu. Kwa hiyo wako watu wataitwa nyakati za jioni. Hatupaswi sisi kuwahukumu watu kwamba wale ni watu wakosaji, ni ujeana mmoja kwa moja. Huwezi kujua kile Mungu atataka kiwepo kwa ajili ya wokovu wao. Inawezekana siku ambayo Yesu anarudi kwa ajili ya kuja kutoa watu wake, siku saba kabla, watu wale wakaitwa. Na wewe unayeona kwamba wale ni wenye dhambi,
ukatupwa jehanamu. Jambo la msingi kubwa, hawezi kuitwa mtu yoyote. Hawezi kuitwa mtu yoyote, hata awe kanisa gani. Hawezi kuitwa, hata awe mtakatifu mwema kiasi gani. Lakini uko huko nje. Hawezi kusamehewa, hawezi kuitwa, kuingia katika hata wakati huo wa jioni. Akachukua nafasi ambao sasa wameitwa wako arusini. Kama hajatubu. Kama hayuko katika njia ya kweli. Kama hajaungama dhambi zake. Kama hajaacha uovu wake. Hawezi. Maandiko anasema ni lazima kwanza amekuwa mwaminifu huko huko. Hajampigia Baali goti. Ndiye maandiko anasema kwamba Mungu atawaita waweze kuungana na watu wa Mungu ambao watakuwa wamesimama imara kuitetea imani yao, wakati wengi wao wakikana imani kwa sababu moja ama nyingine. Tunaponukuu katika Testimony for the Church volume 8, yani volume ya 8, ukurasa wa 41 mwaka 1904, maandiko yanasema Beram baada ya Beram iliachwa mavumbini, kadri kombania baada ya kombania kutoka katika jeshi la Bwana walivyojiunga na adui, na kabila baada ya kabila kutoka katika safu ya adui waliojiunga pamoja na watu wa Mungu washikao amri. Pendwa ndugu na dada, je, tumesikia hayo leo? Ninaamini ya kwamba wale ambao tumekuwa pamoja mwanzo hadi hapa tulipofikia, tutakuwa tumepata kitu cha kujifunza. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Je, mimi na wewe ni waitwao ama ni wateule? Tunapaswa kufanya bidii. Nimesema tena na maandiko yanasema, wokovu sio rahisi. Wokovu sio bure. Wokovu ni gharama. Kuacha matendo yetu tuliyoyazoea kuyatenda katika maisha yetu. Kuacha makanisa mazuri lakini yaliyoanguka. Kuishi maisha matakatifu sio kazi rahisi, kwa sababu moyo, roho inashindana na mwili, unashindana na roho. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Unataka kutukwamisha katika safari yetu. Unataka kutuangamiza. Mpendwa mtazamaji, tupo kanisani tumejaa sana. Tupo kanisani tunaonekana ni watu wanaosafiri kwenda mbinguni. Lakini Mungu akitazama mioyo yetu, anatuona ni tofauti kabisa na kile ambacho tunasema midomoni mwetu. Imebaki mavazi mazuri. Imebaki maneno mazuri mbele za watu. Imebaki kutafuta hekima za kidunia. Lakini sio watu wasafiri wa kweli. Inasikitisha kwamba hata wale tunaodhania kuwa ndio wenyewe wasafiri, maandiko yanasema siku ile sinema itaonyesha siri, matendo ya wazi yataonyeshwa wazi. Siri tunazofanya gizani zitaonyeshwa wazi, kwamba kumbe pamoja na kuwa katika ukweli huu hatukustahili. Tulikuwa waongo. Pamoja na kuongoa watu, pamoja na kuwasaidia wengine, pamoja na kusimama mimbarini na kuhubiri nuru hizi za thamani, kumbe sisi wenyewe hatukuwa tumeokoka. Itakuwa jambo la kuhuzunisha sana. Watu watakuwa katika hali ambayo haiwezi kuelezeka. Kila mtu ataenda upande ambao alichagua leo kuishi. Tumechagua kuishi katika upande gani? Tunaishije maisha yetu? Ukweli wa neno la Mungu unasemwa kwetu. Na leo kila mtu, sheria za Mungu zimeandikwa katika mioyo yetu, sio katika vitabu tena. Unapotenda dhambi unajua ya kuwa unatenda dhambi. Tunapomkosea Mungu tunajua tunamkosea Mungu. Uko wakati ambao hautuangamii sasa, lakini siku inakuja ambapo tutalipia gharama za tunayoyatenda. Mpendwa, tuambiane mimi na wewe tulio katika harusi tayari. Je, bwana harusi atakapokuja usiku wa manane,
Atatukuta taa zetu zina mafuta. Atatukuta tuna vazi la arusi. Mpendwa, tukazane, tufanye bidii mno, tununue vazi la arusi. Maana siku ile inatisha na wala hakuna kalamu wala mdomo uwezao kusimulia jinsi itakavyokuwa siku ile. Itakuwa ni hasara sana. Itakuwa ni hasara sana. Tumeishi kwa kujikana, tumeishi kwa kiasi, tumeishi kwa kuacha mambo mazuri, starehe za dunia. Hatujazifaidi. Hatimaye tukose hata ufalme wa Mungu. Itakuwa ni jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha mno. Ebu Mungu akubariki, akutie nguvu, akuongoze hapo unaposimama, kama kweli utaokoka, jina la Bwana litukuzwe. Lakini kama unasimama hapo, una wahukumu wengine kwamba ni wadhambi, wewe ni mtakatifu. Una wahukumu wengine kwamba hawafai, hawana Roho Mtakatifu, ila wewe ndiye unaye. Pendwa, tuone siku ile ukiokolewa. Lakini ikiwa utaangamia kama wajinga wengine na wapumbavu wengine, wakati wewe mwenyewe ulisimama kuhukumu wengine kwamba ni wadhambi, na wewe ni mwema ukiwahubiria Injili, wewe mwenyewe ukadhalauliwa milele, itakuwa jambo la kusikitisha kweli kweli. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya chakula hiki cha kiroho ambacho umetujalia siku ya leo. Maandiko tuliyojifunza katika vitabu mbalimbali vya roho ya unabii na katika Biblia takatifu, Mathayo 22 fungu la kwanza hata 14, tumeona ya kuwa Bwana iko harusi imeandaliwa kwa ajili ya mwana kondoo ajaye, ambaye anafananishwa kabisa harusi hii na ile harusi ambayo Yesu ulisema ya kuwa falme mmoja aliandaa harusi kwa ajili ya mwanaye, na akaalika watu ambao hawakuwa tayari kufika harusini. Hatimaye Bwana ukawaalika na kuwashurutisha kupitia watumishi wako, watu wengine ambao walifika harusini, na harusi ikajaa wageni. Tazama, katika harusi ile alikuwepo mtu mmoja asiyekuwa na vazi la harusi, na mfalme yule alipoingia akamtoa nje kupitia watumishi wake, akatupwa kunako giza na katika ziwa liwakalo moto. Tusaidie sisi nasi tusitupwe kama alivyotupwa ndugu yetu. Tusaidie kununua vazi la harusi. Tusaidie kuona kuwa hatuna wakati wa kupoteza, isipokuwa kufanya bidii tuweze kununua vazi la harusi kwa ajili ya harusi ijayo. Tusaidie kutukumbusha kuishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi. Tena Mungu, tuponye, tuongoe kikamilifu, ili tunaposimama kukuwakilisha wewe, iwe kweli tunakuwakilisha kutoka mioyoni mwetu. Tukinge na misiba, tukinge na hukumu, tuondolee kabisa majivuno, tusijione kuwa ni matajiri tusiyohitaji chochote tena, bali Bwana tuone kuwa sisi ni wahitaji kwa ajili ya wokovu na uzima wa milele. Tubariki, utusaidie, naam, kupitia katika jina la Yesu Kristo. Namuombea na kumbariki mtazamaji na msikilizaji, ukambariki kwa ajili ya maisha haya na yajayo. Unijalie yote uliyokusudia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ikatumike kama chombo tu kwa ajili ya watu wako. Unijalie nami kunipa hitaji zangu ni kuombazo pamoja na mtazamaji na msikilizaji huyu, katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nikutakie siku njema. Nikutakie maisha mema. Nikutakie baraka tele kutoka kwa Mungu wetu. Na Mungu awe pamoja nawe daima. Amen. Kwa heri kwa sasa.